Ah, mambo namna gani Onsongo? Mwenyezi wa watoto. Nani muulize? Sasa wewe unaona tofauti ya ile serikali ile ya kitambo na hizo ya kali ya tuko mpya. Sasa mimi kitu naona mzuri kwa hii serikali. Wanawake ndio wengi wamechaguliwa bungeni, mawaziri, magavana. Wanawake tu baga ndio umeona? wanawake ndio wengi bwana. Hii serikali wanawake ni wengi, magavana, mawaziri. Serikali iko sawa. Au wani opposition? Opposition? Opposition si ndio, si opposition iko. ODM. ODM isa atoka kitabu, huu mwoi sikio ODM ikiangia pahali hapo. Lakini simi inachua, serikali wakati ilichukua kura, ODM singi ilikuwa namba 2. Sio hivyo. Hasa wacha nikuambie. Hasa ni serikali si ndio? Asura ndio serikali, ndio kuna serikali. Sasa opposition ni GACHAGUA. GACHAGUA ni deputy president, atakuwa acha opposition. Don't forget to subscribe to Monari Comedy. Yeye ndio opposition, sasa wacha nikuambie hivi. Sasa niambie. Unajua? Sasa serikali ikisema wafanye hii, sasa wanazama ingine. Gani hiyo? Serikali ilisema. Watu watoke kwa misitu ndani. Si wakatoka. GACHAGUA akasema watu waende kwa misitu waende kulima. Yani serikali ikisema watu watoke, GACHAGUA anasema warudi. Halafu wacha nikuambie ingine. Halafu ingine? Let me tell you one something. Continue, go ahead. Haza? Wacha nikuambie kitu ingine venye umesema. Sawa, nichapie. Hiyo kitu sasa ndio nimekumbuka. Serikali inasema mazao ya watu iko vizuri. Position yani GACHAGUA. Anasema hakuna pesa kwa Central Bank. Na sio wa Central Bank anasema? Sasa wacha maswali mengi. Go to the street to the point. Sawa, nasikia mkubwa. Halafu sasa Monari. Wewe kweli unaona? Unaona? Wewe utaenda kwa nani? Utaenda kwa position ama utaenda kwa serikali? Lakini sasa unajua umenichanganya kidogo. Mimi najua position ni ODM, wewe umesema ni GACHAGUA. Sasa wewe endelea kufikiria kwenda hiyo nyingine. Sasa mimi kitu naanza kuambia ya mwisho, tafakari hapa. Wewe kwani wani hatuna opposition? Thank you very much. Ai, Onsongo. Ayeleo. Position ni GACHAGUA. Lakini huyu jamaa naye anaropoka sana.